give you an example before niendelee. Tumekuwa na maandamano ya Gen Z hapa Nairobi yetu. Hata si na wacha tumeloka mzuri Kenya mzima. Na unakuta katika ile Gen Z kuna wale wanaandamana kwa sababu ya kile ambacho wanahitaji kitendeke na mwaliko katika nchi yetu na serikali. So Gen Z wako na agenda ambao wanatoka kuzunguka nayo kuprotest. Lakini pia unakuta katika hiyo maandamano kuna mikora ingine na wamekuwa wamekuja kuiba na kufuruga. Ili sasa yonekana kwamba Gen Z wote wako na one intention na one motive, destruction and stealing. Hii na maana kwamba hata sisi wachungaji tuko kwenye madhabahu, kuna wale ambao wamekuja kama mikora kwa madhabahu wafanane kama na sisi, wapige kelele na sisi, lakini wakiwa na nia moja tu ya kumpotosha ili mwisho wachungaji wote waweze kulaumiwa. But my concern si wale wachungaji wanaingia katika madhabahu na kufanya vile wanafanya. My concern ni wewe kama muumini. My concern ni wewe as a believer. What foundation have you built for yourself? Umejiweka katika msingi gani? Not every message inasisimua ni ya Mungu. Kuna watu ambao they are very good charismatically. Akiongea, vile wasemango kwamba anaongea paka anatoa nyoka kwenye pango. Nyoka anatoka kwenye pango, lakini si eti anaongea kiungu ama anaongea ukweli. Anaongea maneno ya kukusisimua, ya kukuguza roho, na hata sangea kutoa machozi. Lakini haimaanishi kwamba ni Mungu. So do not be moved by emotions. Ground yourself on the scriptures. And again I say, ground yourself on the scriptures. I'll show you an example, there's a parallel, again, that's not my topic today, but I'm warning us, ya kwamba, these last days, ata kwa la litabiri, na yukweni imagine kama kwa la litabiri wakati ya likuwa hai, akasema kwa mbwa mwitu wataingia. How much more, now that we're in those last days? So be very careful, child of God. Kwa sababu, kwa kutopotosha shetani hawezi kosa kupanda magugu. Maana ma Yesu alipozungumza mambo ya magugu na ngano, akasema cha magugu na ngano zimeso. Magugu yanafanana na ngano. Unless uko makini uangalie kwa umakini, unaweza kufikia magugu ndio ngano na ngano ndio magugu. So unless umefanya understanding na ukajua ngano inakaa namna gani, magugu inakaa namna gani, unaweza changanyikiwa ukachukua magugu ukasema ni ngano. So kwa hivyo watu wa Mungu, tena nawatia moyo, fanya bidii, jua neno. Jua neno. Nitakupa mfano miwili, alafu niingie kwa neno. Kwa mfano, kuna watu wanafundisha kwamba Isaac alioa Rebecca akiwa na miaka mitatu. Isaac alioa Rebecca akiwa miaka mitatu. So Rebecca alikuwa miaka mitatu. Na Isaac alikuwa 37 years. Eliani tukiribu kwa maandiko, Biblia inasema kwamba Isaac alikuwa na Rebecca miaka mitatu. Si eti alioa Rebecca akiwa miaka mitatu. Kwa sababu kama Rebecca angekuwa miaka mitatu, maandiko yanasema kwamba Abraham alipotuma mfanyikazi wake, akamkuta Rebecca kwenye kisima. Rebecca akamwambia, wacha nichotee ngamia maji na nikupatie na wewe maji pia. So nipe ufahamu ya kwamba mtoto wa miaka mitatu anaweza kufanya hii. Mtoto miaka mitatu hawezi kufanya hivi. Lakini kama hauna msingi wa maandiko, utakuta mtu wa Mungu umepotoshwa. Na hii inatokana kwa sababu, kwa mfano, kama ndugu wetu wa Islamu wanapoingiliwa, wakiambiwa kwamba Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka sita. Na ni kweli kwa katika Qur'an. Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka sita, na wakalala na Aisha akiwa na miaka tisa. Sasa wao kujitetea wanasema kwamba Isaac alioa Rebecca akiwa na miaka mitatu. So kama hausomi maandiko, mtu wa Mungu hautajua ukweli. Na mimi nazidi kusisitiza, jipange, siku ni masaa 24. Hauwezi kukakosa nusu saa ukikusudia kusoma tu maandiko, Mungu akusaidie upate ufahamu. Ndio uweze kusimama katika ukweli wa neno la Mungu. Hiyo ni mfano mmoja tu. Aya, mwingine akawa, hii nitasema kwa sababu nilikuwa mahali nikaulizwa swali, mimi kusema hivi ndarudia. Mwingine akawa anafundisha mahali kwa Roho Mtakatifu. Nikapenda kipindi cha kuuliza maswali. Dada mmoja akainua mkono. Nikamwambia uliza swali, akasema kwamba nilisoma kwenye, nilisikia kwa mhubiri katika Facebook. Ndio sababu nakwambia jihadhari na Facebook na YouTube na TikTok.
akasema kwamba nilisikia mhubiri fulani kwenye Facebook akihubiri akisema kwamba Roho Mtakatifu huishi katika sehemu za siri za mwanaume na mwanamke. Ndio unapotenda dhambi Roho Mtakatifu akuone. Bwana asifiwe. Sasa wewe kama huna msingi ya maandiko utafikiria ni ukweli. Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Roho Mtakatifu anaona chochote. Na Roho Mtakatifu ako kila mahali. Lakini unakuta kwamba kama ni mfuasi wa YouTube na Facebook na unajenga msingi wako wa imani katika Facebook na YouTube na TikTok, ole wako. Utakutana na majambazi wa neno, mikora wa injili na watakupotosha. So sisemi kwamba ni vibaya kusoma kuangalia YouTube na Facebook. Ni vizuri angalia, lakini kwa na msingi wa neno, ili watakacho kihubiri uweze kukilinganisha na maandiko na upate kujua umesimamia wapi. Bwana asifiwe. Na haijalishi huyu mhubiri ako na sifa ya aina gani, haijalishi mhubiri amebobea kiasi gani, sisi ni wanadamu, tuko na udhaifu, na sasa tutahubiri mambo ambayo hatuna ufunuo wa ukweli. Baada ya muda fulani tutakuja kujua kwamba tulihubiri uongo. Na wewe kama ndugu na dada uliokoka, kama hukushika maandiko, maana chochote tunachokihubiri kinatoka katika Biblia. So ni juu yako urudi katika maandiko, ujue maandiko yanasema hivyo. Bwana asifiwe. Unaponunua kitu unapatiwa na manyo ya kukuambia kwamba mimi kama mtengenezaji wa hii kitu, ukitaka hii kitu kikusaidie, fuata haya maagizo. Ukifuata hii maagizo, hii tumenunua kitakuwa msaada kwako. Lakini sasa kama unawacha manyo uweke kando, uanze kuuliza kwa ushauri wa watu, wewe unaonaje kitu tunafanya kazi namna gani? Unafikiri tutafinya wapi ndio wake? Utapatiwa ma advices zingine utashangaa. Mimi nakwambia mkaruka juu yake, mwingine kalia soko kwa maji, na mwingine ni TV soko kwa maji, ndio kisha soko mshiriki kwa maji, na hata ukitashikana vizuri. Wewe mjinga katika kutofuata manyo, unasoko kwa TV kwa maji, ukienda kwa stima, inatonga short, unarudi kwa duka kununua nyingine. Sababu gani? Umekosa kufuata manyo. So our manual for salvation and walking the things of God is the Bible. Na ndio unakuta kwamba the men of Berea, they were called noble kwa sababu Paul hata kuhubiri namna gani, na kutaka kujua ile ule Paul. Walitaka kujua, okay, Paul amehubiri sawa, maandiko yanasema nini? So mtu wa Mungu, I encourage you one more time. Please build your foundation on the scriptures. Sisi tutakuhubiria hata kama nahubiri ufunuo na kaka kama ni wa kimalaika. Chukua ile ufunuo, linganisha na maandiko. Inaweza kuwa ni ufunuo wangu. Hello? Guza mwenzako, mwambie sikiza vizuri kimakini. Hii ni faida yako ya kiroho. Nataka nikupatie mfano, alafu nije kwa maandiko. Kuna mhubiri fulani sitamtaja. Miaka kadhaa alihubiri. Na akahubiri kuhusu the Trinity of God, ama utatu wa kiungu. Na akasema kwamba katika utatu wa Mungu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo ni ukweli. Lakini sasa kazidi akaenda akasema kwamba Mungu Mwana ako na roho, ako na nafsi, ako na mwili. Mungu Roho ako na mwili, ako na nafsi, ako na roho. Mungu Baba ako na roho, ako na nafsi, ako na mwili. So akasema kwamba kila mmoja kati yao watatu wako watatu, watatu ndani ya mmoja. Kwa hivyo kijumla wako tisa. Kijumla wako tisa. Ukirudi katika maandiko, Biblia inasema kwamba there's God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Maana wakati Yesu alipokuwa akibatizwa, Mungu akiwa mbinguni alisema huyu ndio mwana wangu ninayempenda. Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa jua akakuja juu ya Yesu Kristo. So pale maandiko yanakuonyesha vizuri kwamba kulikuwa na Roho Mtakatifu, kulikuwa na Mungu Baba na kulikuwa na Mungu Roho. Na pili, tunapoanza kuriso mambo ya Mungu katika our common sense, we lose track ama we lose direction. This is what I mean. Tunapoanza kurudisha Mungu katika maumbile ya kibinadamu, maana mwanadamu ndio yuko katika utatu akiwa peke yake. Mimi niko na mwili, niko na nafsi, niko na roho. Mimi ni mwanadamu. Mungu hahitaji mwili.
God does not need a soul. God is spirit. God is spirit. And those who are worshiping must worship him in truth and in spirit. So God is a soul. Already we talk about maandiko. No, no, that is logic according to the human understanding and human revelation. So we must be careful when man starts bringing man logic into God logic. But the only way to defend naio if you ground yourself in the scriptures. Amen. Luke chapter 12, verses 15. And he said unto them, take heed and beware of covetousness, for man's life consists not in the abundance of the things which he possesses. And he spoke a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man. So our context in Isaiah verse 16. Luke chapter 12, verse 12 to focus on. And he spoke a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentiful. And he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater. And there I will bestow all my fruits and all my goods. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. And be merry. But God said unto him, thou fool this night, thou soul, thy soul shall be required of thee. Then whose shall these things be which thou hast provided? So he laid that up, treasure for himself, and is not rich towards God. Father, we thank you for these scriptures. Bless us, minister to us, speak to us, change our perception about the things of God and the things of heaven, to the glory and honor of your holy name. In Jesus' name we say amen. Tunapoangalia maandiko vinasema kwamba Yesu akazungumza methali. Akaambia wanafunzi, jamaa fulani alifanikiwa kimaisha. Baada ya kufanikiwa, akakusanya vitu kadhaa. Akajiwekea hizi vitu akasema kwamba mimi nimefanya kazi na sasa nimekusanya, moyo wangu tulia. Moyo wangu tulia. Hakusema moyo wangu tulia kaa kwa Bwana. Asema moyo wangu tulia tupone raha. Maana kifo kinakuja. Tujienjoy, maana tumekusanya na tuko na authority na ability ya kujienjoy. Biblia inasema kwamba na Mungu akasema wewe mjinga. Nafsi yako itahitajika leo. Hizi vitu vyote ambao umekusanya vitakuwa vya nani? Na akasema ni vema, verse 21, yule ambaye anajiwekea hazina kwake binafsi na sio tajiri kwa Mungu. Wacha nirudie. Anyone who lays treasure for themselves and they are not rich towards God. Kumaanisha kwamba katika mambo ya ulimwengu uko na doctorate, wewe ni graduate.
kwa mipango ya dunia hii wewe umefaulu, umefanikiwa. Lakini kwa mipango ya Mungu wewe ni maskini hohehahe. Hauna chochote cha kusimamisha ambacho kinaambatana na mapenzi, malengo na makusudi ya Mungu. Lakini kwa mambo ya ulimwengu wewe ni jasiri, wewe ni mwerevu, wewe umefanikiwa, umejisort. Lakini kifika kwa Mungu, missing in action. Ndio Yesu anasema kwamba as much as tumefanikiwa katika ulimwengu huu, lazima tukumbuke pia kuweka hazina katika ufalme wa Mungu. Maana mwisho wa kila jambo ni kwamba wote tutasimama mbele za Mungu na kupeana idadi ya maisha yetu, tuliishije, tulitendaje, mama na matana na mapenzi ya Mungu. Sababu unakuta mtu wa Mungu ninapowaangalia, ninapojiangalia wengi wetu, kuanzia Jumatatu hadi Jumapili tuko katika mambo ya kujijenga wenyewe. Tuko katika mambo ya kujifanikisha na kujinufaisha wenyewe. Tuko na mambo ya kujiendelesha katika mambo ya ulimwengu huu ambayo inaambatana na mapenzi na matako ya huu mwili. Lakini ninapofika kujenga hazina upande wa Mungu, tuko na wanyakati kidogo sana. Kwa kizungu tunasema kwamba we have given it limited time. We have reduced our commitment towards the things of God. And therefore nakuta kwamba, as the Bible says, we are not rich towards God. We are very poor towards God. Na ndio maana tunasema kwamba baada ya kukusanya hizi vitu vyote, ndugu yangu, dada yangu, tupende tusipende, kila mmoja wetu wakati utafika na tutaondoka. Ni kama vile wanasema kwamba kwa basi ama kwa matatu, wengi wanaingia kwa stage moja. Lakini ya kushuka, kila mtu anashuka katika stage yake. So kila mmoja wetu wakati safari yake itafika mwisho, atashuka. Lakini wakati gari itafika mwisho wa safari, ambayo ni wokovu na neema ya Kristo na Roho Mtakatifu, tutakapofika mwisho kabisa, ni nini tutakachokuwa tumekusanya kwa ajili ya ufalme? What will we have done to increase, to expand the kingdom of God? What will we have done? Maana maandiko yanasema kwamba na vitabu vitatolewa na kitabu kitatolewa. Kitabu ambacho kimeandikwa jina yote ambayo aliokoka na kumkiri Kristo, aliyeoshwa kwa damu, atapatikana katika kitabu cha uzima milele. Lakini baada ya hapo vingine vitatolewa, ambavyo kwa matendo ya kila mtu yote, kila mtu matendo yake itapatikana katika ile kitabu. Sasa katika vile vitabu ndio utajulikana ulikuwa tajiri upande wa Mungu ama maskini upande wa Mungu. Na unakuta katika vile vitabu ndio vitakavyoamua jinsi tutakavyopatiwa, kwa kizungu nasema kwamba reward, jinsi tutakavyotunikiwa zawadi kulingana na matendo ambayo tumetenda. Na utakuta kwamba wengi wetu tutapatikana katika vile vitabu tukiwa maskini wa kiroho. Maana hatukufikiria maagizo ya Mungu, hatukutembea katika maagizo ya Mungu, hatukutii katika maagizo ya Mungu. Maana tatizo tulilo nalo ni kwamba tunajua ukweli na ukweli hatutendi. Tunajua tunachopaswa kufanya na hatuna shughuli. Kwa kizungu tunaita the sin of omission. Sin of omission ni kwamba unajua unatakana kutoa hiki karatasi hapa, lakini haushughuliki, unaacha pale, unasema acha ikae tu kwanza. Na unakuta Mungu ametuagiza sisi kama ambao tunaitishwa na Kristo Yesu, lazima tuanze kujenga hazina ya mambo ya mbinguni. Na hazina ya mambo ya mbinguni ni kuhusika na yale Mungu ambaye ametuagiza. Ndio wakati tutakapofika mbinguni, Mungu anasema kwamba welcome true and faithful servant, enter into the rest prepared for you. Ingia katika pumziko ambayo imeandaliwa na Mungu na Yesu Kristo, kwa sababu umepatikana ukiwa mwaminifu. Ndugu mpendwa, ningependa kutia moyo ya kwamba tunapotenda mambo ambayo yanaambatana na maagizo ya Mungu, hatutendei mwanadamu. The moment unapotenda ukiona mwanadamu mbele yako, unaanza kupoteza zawadi ambayo Mungu amekuwekea. Kama utaamka ili mimi nifurahi, hautendei Mungu, unanitendea mimi, kwa sababu unatafuta ni kuone. Na ndio Mungu anasema kwamba
Whatsoever you do, do unto Christ, not unto men. Ikiwa wewe utakuwa nafanya kitu kufurahisha ndugu yako, roho yako haiko sawa. Maana roho yako inataka niwe katika mawazo yako. Ninatenda hili kwa sababu ya Kristo. Hata kama kuna kufinyiliwa, hata kama kuna mambo unakosa kuyapata, lakini roho yako ya kwamba I'm doing it unto the Lord. Mungu aliye mbinguni anaona roho yako, anaona moyo wako, na anaona unatenda na makusudi ya aina gani. Unatenda kwa sababu ya kutii neno la Mungu, unatenda kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Mtu wa Mungu katika ufalme wa Mungu unapata record. Na ndio unakuta watu wengine wanapata breakthrough katika maisha, unashangaa waliomba lini. Mengine si ya kuomba, ni uaminifu wako katika kutendeka katika maagizo ya Mungu. Ndio Mungu akiwa mbinguni anasema hapana. Huyu msichana wangu, huyu kijana wangu, nimeona moyo wake, nimeona uaminifu wake, wacha na mimi nimkumbuke, nimtendee jambo. Sababu na kutokoma mtu wa Mungu, saa zingine tuko na akili ya kusema kwamba katika kule kutoa kwetu, uaminifu katika kutoa, ndivyo tunapofanikiwa. Tukisimama na msimamo ya kwamba giving is the key to prosperity, we are losing focus. Sababu unakuta kwamba kuna watu wametoa wakatoa, lakini maisha haibadiliki. Kwa sababu gani? For God to prosper you is not about giving alone. It's also about the attitude of your heart. It's also about the character that you're portraying as you walk with the scriptures or not with the scriptures. Kwa sababu Mungu sio traffic police utahonga kushughulikie. Mungu sio casino utaweka pesa upate nyingi upande huu. God is not interested in your money. Because Mungu anasema kwamba all the gold and the feather and a thousand kettles over the hills, zote anasema ni zake. So what can you give him? Kile hana. Kwanza wewe mwenyewe ni wake. Unampatia nini? Ambaye hana. The only thing we can give God is to walk in obedience to the scriptures. Akisema tuende kushoto, tuende kushoto. Akisema tuende kulia, tuende kulia. To walk in obedience. When you walk in disobedience, the Bible says, when you walk in disobedience, is the same as the sin of witchcraft. Wewe na mchawi hakuna tofauti. When you walk in disobedience. And therefore, child of God, for you to grow rich towards God, usiwe kama huyu jamaa ambaye ukiamuka asubuhi, it's about me. Ukienda kulala, unalala usingizi ya, what do I wake up tomorrow about me? Ukitembea mchana, is about me. What can I do to get more? What can I do to increase my personal increase? Baada ya kutembea kwamba, God, as I go to sleep today, when I wake up in the morning, show me what I can do for the kingdom. When you walk in the stillness of God, God give me an opportunity to share about the kingdom of Christ to somebody. Let me be found doing something for the purpose of the kingdom. When you do that, you continue growing rich in the things of God. See, kama huyu jamaa. Verses 21. Narudia, Luke chapter 12, verse 21, na sema kwamba, so is he that lays up treasure for himself and is not rich towards God. Is not rich towards God. For you to become rich in anything, you need to invest. Do what the difference of fire kwamba tajiri. So God is challenging us. We must invest in the kingdom of God in obedience to the scriptures so that we may grow rich towards the things of God. Maana unakuta mtu wa Mungu, kuna watu wametoa sacrifice wakirudia, lakini their lifestyle has remained the same. Paka tumekuja na mainjili, jiunganisha na hii madhabahu, toa na sadaka. Tumekuja na injili, ukitaka kupata breakthrough, the more you give, the more God blesses you. Tumekuja na injili ya kusema kwamba, if you want to get a hundredfold, plant a hundredfold. Want to know how? Without revelation, without the leading of the Holy Spirit, what they give sacrificially. Out of the motivation, out of the charismatic speaking of the preacher, na roho mtakatifu hayuko.
Let me tell you, child of God, when you give because the Holy Spirit is leading you, how to cause a manicure. When you give because you have decided from your heart, you're going to believe, I'm going to give because I want to bless God like this. How to cause a manicure. But when you give because you're going to manipulate, you're giving out of emotions. Look, you're going to manage your best. You're going to have it. Hata unasema nimeishiba leo mami usipike sapa leo. Na kama leo unasema unakuja kwa nyumba lako atotendea mpike mimi ziko. Itakuwa more profitable. But then the wholeness of what God is requiring us is not only about money. It's about you giving yourself as a sacrificial offering before God. So that Mungu mwenyewe akuchukue kama clay, akumold, akushape kulingana na anataka kukutumia. So when you surrender your will, when you surrender your desires to God, Mungu anakudirect, then now you start becoming rich towards the things of God. Unfortunately, I can challenge every believer in this country. Unfortunately, from January to December, we are more concerned about me, myself, and I. Hata kushuhudia tu jirani mambo ya Yesu, hatumo sina calling. Na kushuhudia wokovu wa Bwana haitaji mwito, inahitaji obedience. Let me challenge us today, Yakomba. There are two ways you can do the things of God. There's one which you call the perfect will of God, and there's the other we call the will of God. The perfect will of God and the will of God. The perfect will of God, you have to move on a punena from Yakomba and attack or talk up when the man is flying. Umeske Saudi and Mungu clearly. So you walk upon with the perfect will of God, clean and direction Zaki. And then there's the will of God. The will of God, and you walk in obedience to the scriptures. That is doing according to the will of God. But doing the perfect will of God is when God gives you direction. For example, those who the just shall walk by faith. When you walk the temple, imagine. That is scriptural. There are things you will walk, not because of revelation, but because you have faith that God delivers. Then you walk by that obedience because you are obeying the scriptures. But kuna ile Mungu anakupa specifically, toka, nenda, do this. And after when you obey, according to the leading of the Spirit of God, unakutokoba, things start manifesting, things start happening. Because you're walking in the perfect will of God. And there are so many examples that you can use. When God tells you to do something, it comes to pass. But my problem with the body of Christ is only one. How many of us can confidently stand up and say, Okwamba, we are growing, we have grown, and you are still growing richly towards the things of God. Ikiwa tu atakuja kuomba peke yake ni shida. Na Luke anasema nini? Yesu anasema katika kitabu cha Luke, pray without ceasing. This is about praying without ceasing. What do? We cease before praying. Tulikoma kabla tushanza kuomba. Na Mungu anaweza kuomba muombe pasipo kukoma. Hello. Hello. Nataka niweze tu mtu hapa. Hii wiki. Nilivyo lingia tu kwa magoti kuomba ni saa moja. Ukumbuke shetani anakuona. Na Mungu anakuona. Nyinyi wengine mlikuwa wapi? Ukumbuke shetani anakuona. Na Mungu shetani alikuwepo ukiwa kwa hiyo maumbi. So ukitoka hapa atakufuatia anasema kwamba tu nilipoona ukisema uongo. Nilikuona ukisema uongo. Na sisemi nataka tuelewe kwanza. Sisemi 1 hour ya maumbi ati kutoka kumande uliomba dakika 5, tuze dakika 10, wadeza dakika 3, ukajumlisha yote kasema ni 1 hour. Nasema 1 hour ukiwa umekaa at one place. Tushike hiyo kwanza. Junajua umeanza kuwa umejumlisha siku moja, siku dakika 2, dakika 3. Hata ya chakula umejaza pale fika wapi? Wewe asifiwe. Sisemi hiyo. Kwa sababu ukianza kukusanya kuombea chakula, wengi tutakwalify. Maana wengine tunapoombea chakula, tunapoombea tunapoombea chakula, unaanza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunafunga pepo ya maandamano. Na ni chakula mambio uombe. Baba wala kwa hospitali tunawakumbuka. Baba wala kwa hawana pia wakumbuke. Alo.
Bwana asifiwe. Ukiambiwa ombea kitu, ombea kitu kile umeambiwa ombea. Sio tunakukumbuka Mungu wa majeshi wale walienda kwa mtaro juzi. Utakula mimi nimekula halfway. Badala sema amen. Mimi nasema chukua sahani. Bwana asifiwe. Because the Bible says do what? Give thanks. Father, we thank you for this blessing in Jesus' name, full stop. Hii intercessory prayer ni ya nini? Na tukikuja kwa intercessory upatikani. Lakini wakati umepata chakula, ndio unaanza. Hata wale hawana, wakumbuke. Wale walilala nje juzi, Mungu wakumbuke. Baada ya unakuja kusema na bariki chakula, isha go. Kama ni chai, hizi wameanza kuswim kwa sababu chai ilipo. So kwa lugha rahisi simaanishi maombi. Na maanisha tu ile maombi umejitosa kwamba leo ninaomba, na pili tuelewane hivi. Sisemi maombi inaenda mbele za Mungu kuitisha vitu. Na usema ile maombi tu kwa sababu nataka fellowship na Mungu. Sababu tukisema wale wameomba wana, utakuta wengi tulienda mbele za Mungu kwa sababu ya shida. Na mpaka tukaongeza machozi, Mungu baba, baba yangu, Yesu wangu, wala. Ah, na sababu ile maombi umetafuta Mungu for the purpose of fellowship. That's what I'm talking about. Ndio nasema mtu mmoja jambo kwa topic yangu ni kwamba we need to grow rich towards the things of God. And growing rich towards the things of God is by you doing anything that is going to enhance the kingdom of God. Ama nirudi kwa Kiswahili kwamba ni ile maombi unaomba ya kusaidia kujenga ufalme wa Mungu. Na maombi ya kusaidia kujenga ufalme wa Mungu ni mengi. Ni mengi ambayo tunaweza fanya. Na Mungu akiwa mbinguni anaona. Kwa mfano, ukienda kutembelea mgonjwa hospitali. Kwa mfano, ukienda ku encourage ndugu yako ambapo discouraged. Kwa mfano, ukikuja kufagia makanisani. Kwa mfano, ukikuja uamue tu kuombea kanisa. You are still doing the things of God. Kwa mfano, tunapotoka nje, unasimama kwenye dongo unaombea sema Mungu apatie breakthrough. Nguvu zote ambazo zinazuia wasifanikiwe. You are still doing the things of God. When you stand and praise and worship, mpaka watu wasikie the presence of God. You are doing the things of God. Because what you are doing, you are not doing because unataka na kuonekana, but you are doing it so that the kingdom of God will be exalted. What are you doing? And then now you are growing towards the things of God. Hebu nikaambia mpendwa, sisi ambao tunataka kuhubiri mahali kwingi. I'm talking about myself, okay, kuhusu mtu mwingine. Siendani na objective ya to make money. Siendani na lengo ya kwamba nitatajirika kama nikiwa na pesa. Ah, ninaendanga na motive ya Mungu nisaidie at least I change one life. God change me to change the perception ya mtu akuja upande wako. Kama kutakuwa na financial blessing, hallelujah. Kama kutakuwa na financial blessings, at least I know in heaven I've opened an account. But anytime nitasimama kwa madhabahu na motive na idea of how much money I must make, I've lost focus. Juzi nilikuwa naongea na wachungaji wengine, tulikuwa nasema kwamba there are preachers who preach so that they can eat. And there are preachers who preach because they want to preach. Whether ahubiri ama kosa kuhubiri atakula tu. Lakini kuna mhubiri ako na motivation. Akipanda kwa madhabahu ashapiga hesabu. Ya kwamba leo lazima nitoke na sadaka kiasi fulani. Ambazo tunasema kwamba Mungu wake ni tumbo lake. Maana motivation yake si kujenga ufalme wa Mungu. Motivation yake ni kulipa school fees na kulipa rent na kulipa mambo hayo mengine. Alafu tunatafuta maandiko ya kukuchanganya wewe. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Rwanda ni nene hapa kuna mtu akona 2000 kwa account. Hallelujah. Chukua kwa pesa, tuma hiyo pesa kwa hii namba size. Wana sekure. Na kwa sababu tototo zimetajwa mingi unaona kabisa ni roho. Hello. Basi nasema kwamba build your foundation on the scriptures. So when I come up with a distorted scripture, najua kwamba hapa kuna Mungu. But unfortunately kwa maana tukiwafundisha hivi, wengine mnatoka mnanyemelea mnaenda kutafuta waombaji. Ile sadaka wewe zitoa kwa namtolea mtumishi wa Mungu. Niombe yako. Nimetoa sacrifice. Hello. Tuko na Mungu hapa. Shida yako tu ni umetuzoea.
Hiyo ndio shida yako. Sasa Mungu alituacha, umetuzoea. Ungekuwa unachukua kama sisi ni watumishi wa Mungu, ile masadaka unapeleka Mungu apeleka. Maana kuna watu wanang'ang'ana kutualika tu kuhubiri kwa makanisa zao. Haleluya. Acha nifuatie Yesu kwa sababu karibu nimalize. Wewe imagine mimi na wewe. Hebu jiangalie ngozi yako, ni nyeusi ama ni nyeupe? You are a black man, a black woman. Wewe ni nyeupe. Sisi tukikuta samanga ni nyeupe. Sijui sio kama na samanga ni lesson for next time. So you can imagine mtu wa Mungu. Kulingana na ile upbringing tumekuwa brought up with. Ukiuliza Mwafrika yote hapa atakwambia mzungu ni mwerevu kuliko Mwafrika. Ukiuliza Mwafrika yote hapa wanajua kwamba wazungu ni wa kuheshimiwa. Let me with this testimony. The first time nilienda mahali fulani nikaenda kuhubiri. Nilisimama katikati ya watu tulikuwa tunakula dinner. Watu wamevaa masuti, nikiziangalia masuti ni za ukoo. Ukisema jana ukisema ni za ukoo. Hizo matrede ni za uzito. Yaani unakuta suti inatoka kama 100,000. Yangu ni ya kikosh ya giri tatu. Yaani mtu wa Mungu niliwacheki, nikajicheki. Nilikuwa na kabisa mimi nimepotea. Siko supposed kukua hapa. Saa hizi unakuta chakula kimesaliwa, wewe umezoea ugali inawekwa kwa supu kwa meza, kwa unajua hapa kuna complications. Ugali sukuma kidogo. Ugali sukuma kidogo. Maji glass kunywa. Kuisha. No complications. Biashara kijiko na uma hakuna. Uma ni mkono, kisu ni mkono, kijiko ni mkono. Ikifika supu unakunywa tu. Masano na ingo sana unakunywa. Supu kitaremuka huko unapitisha ulimi na lamba. Ndio tunakuwa na tuna shida. It is normal. Lakini sasa umefika kwa meza mtu wa Mungu. Umekiwa kijiko, vijiko mbili hapo kwa meza. Okay, kijiko moja ni round, nyingine ni kawaida. Sasa unashinda okay, ya round na kawaida. Alafu unaletewa supu. Sasa wewe na usupu wako unachukua supu unaanza kukunywa hivi. Wanaanza kushanga, "Eh." Wakati kwa supposed kuchukua kijiko kunywa nini? Ukunywa supu. Sasa hiyo mtu wa Mungu anaangalia wewe unaweza kulamba mdomo. Supu kitiririka. Kumbe kuna kahadi kachoma takanda upanguze ukara. Hata usipanguze upanguze. Nasa mtu wa Mungu niliangalia kasema, huku ni wapi? Huku ni wapi? Lakini nikajitia moyo, nikasema hata kama huku ni wapi, kile najua Mungu ameniita amenipatia neno lake. Bwana asifiwe. Ndio nasema kwamba when you build yourself rich towards God, haijalishi wewe utajikuta in a strange environment. Haijalishi wewe utajikuta kwa watu ambao wamechapa manguo za malengo. Yves Saint Laurent, Gucci, Tony Hilfiger, ndio wanavaa vitu kama lebo na hapa na wafichi. Wewe ukiangalia kwa kwanza hata ina lebo yoyote. Kwa sababu unaenda kwa ile jirani wako, jirani akakushonea ukavaa hiyo. So kuzo ni sana nasema, "Ah, you know the name is very complicated. I can't remember." So nakuta nikachika kwa nikasema kwamba hata kama I have something inside me about Hawana. Huko hiyo ndani. Ndio nasema kwamba when you grow rich towards God, the gifting that God has put in you will open doors for you. The gifting that God has put in you, itafanya ukae na wafalme. Kwa sababu you grow rich towards God. Mtu wa Mungu, mimi namalizia historia yangu kwa sababu ni mrefu, lakini nitakata tu kwa ufupi. Mtu wa Mungu, mimi nilipigwa na shock. Wakati ninakuja kubebwa, wale wazungu tunajonga ni werevu kutuliko. Wale wazungu tunajonga wameokoka kutuliko. Wale wazungu tunajonga ni wasomi kutuliko. Ati mzungu anatetemeka akiona mimi nimeingia kwa gari yake. Nilijichuna kujua kama ni mimi kwa jamii yangu. How can an Englishman look like you with fear? Bado mtu ni nini? It's because of the grace of God.
Na mtu wa Mungu before you reach there, before Mungu akutrust akufikishe hapo, how rich have you gone? How rich have you grown towards the things of God? When you live by omission, when you live by focusing on your own issues, mtu wa Mungu utamark time ile level uko forever. By the time una Mungu umegonga 60, umeanza kwenda vitata ya injili. Kwa sababu, when we were younger, hata mimi wakati nilikuwa younger, I was very creative, nilikuwa so energetic. I could do so many things. Kuna wakati kwa unapiga crusade one whole month. Unapiga crusade town hii, unamaliza Sunday. Maana ya sababu mehamu umeenda town hii, unamaliza crusade jioni. Maana hili gino mehamu umeenda town hii, unapiga crusade jioni. Kaka mwezi unaisha, naacha madamu kwa nyumba, mimi ni kwa hudumu. Kwa sababu we had the strength, we had the ability, we had the time. And what were we doing? We were growing rich towards God. So mtu wa Mungu, it is what you invest that will give you an ability to withdraw. When you don't invest, there's nothing you're going to withdraw. So start small, growing rich towards God. Jua katika maandiko, what does the Lord command me to do? Mungu ataka nifanye ni kwa ufalme. Ni kutoka nje kushuhudia watu mambo ya wokovu, wacha niende. Ni kuombe kwa inatesesa kanisani, wacha ni intercede. Ni kufagia church, wacha ni fagia. There is nothing that is too small in the eyes of God. Everything you do for the kingdom is valid in the eyes of God. Kwa sababu kama ungefanya, kuna mtu mwingine angefanya. Kama ungefanya mimi, kuna mtu angekosa kuja kanisani kwa sababu hukufanya. So I want to challenge us today that as much as you are striving kujenga makunua makuloti zetu, kujenga magorofa zetu, it is good. Don't stop doing it. But remember, balance it with also growing rich in the things of God. Na hakuna mtu hana kitu ya kupeana kwa Mungu. Usisebe kwamba mimi ni maskini. Usisebe kwamba sina kitu. There is something you can give. Nobody is exempted. Kama uwezi ombea, kama you cannot be a intercessor, uwezi ito kubeba speaker. Kama uwezi kubeba speaker, uwezi ito kupanguza ima labao. Kama uwezi kushindo kupanguza, uwezi ito kupanguza viti. Kama uwezi ubiri, tunako toka enji, uwezi ito kuenda kusimama pale, kama sanamu. Kuja simama. Kwa sababu ile Mungu anaangalia ni, what is the motive of the heart? Nini kina kusukuma? Umeenda pale kwa sababu unataka kutiwa nuru moyo. Mungu anaona kwamba umesimama pale si kwa sababu uko idol, there's something you're doing for the kingdom. Lakini kuambia tu mtu karibu kanisani kwetu, you're also doing for the things of the kingdom. Maana kuna watu hawataenda kanisa wasipokusukuma na mtu asipokushika mkono, wasipokusukuma kwenda church, hawataenda. So when you talk to them sema kuja tutembee kanisani kwetu, already you're doing something for the kingdom. The only problem ni kwamba sisi tunataka tusimame hapa kwa madhabahu. Tuwe na kurusedi watu 500,000 tuseme kwamba tunafanya Mungu kazi. And not all of us have been given the grace to do that. Bwana asifiwe. Hata kwenda tu na Mungu kumsindikisha kufungua tu mlango wa kutini. God is noticing. Kwa sababu the question is, why are you doing this? Na nataka kutoa akili ya, I'm doing it for my church. Do it for the kingdom of God. Wana si maana kanisa kuna kitu tutakulipa. Tutakwambia ndugu barikiwe na Mungu akuonekanie. Kama moyo wako ulikuwa kwa kanisa. Nataka tuelewe mtu wa Mungu anapenda kufunga ni kwamba God looks at the heart. Whatever you do, Mungu anaangalia roho yako. Why are you doing it? He looks at the heart. He doesn't look at the actions. When you pray, why you pray? He looks at the motive of the heart. Not how you pray or what you pray, but motive yako ni nini unapoomba. Yuna kutu kumwa Yesu wakapena mfano, mafarisa. Walisimamo wakaomu. Mungu. Mimi si kama mwenye dhambi kama yule mwingine. Na wanasimama kwenye kona za mitaa. Ili watu waone kwamba wani watakatifu wanaomba. Lakini mbe mbali kwa mefunjika kainamisha kichwa chake chini. Na kuanza kumuomba Mungu. Mungu aliangalia the motive of the heart. So whatever you do for the purpose of the kingdom, what is your motive? What is your motive? Why are you doing it? Ndugu yangu, nataka nikutie moyo. Anytime utajikuta hapa kanisani unafanya kitu unataka bishop akuone, please achana naye. Acha tu kabisa.
wenda tangatanga huko njini, huko nje, kana wale wajama napiga suri mutani, kana wao utafaidika. Kuliko kujifanya hapa ni bishop alikuta nione, achana nayo. Because who am I? I'm only a vessel like you are. I want to please God and my Father. Na Mungu aonaye kwa siri, atakujibu kwa? Wazi. Hebu tunataka usaidie Mungu kumaliza. Ndugu Vincent, please. Ama nikuje kukuchukua mkono, nikubringiko hapa. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada, omba, tusema hiyo tumwabudu Mungu. Utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri. Hiyo ilikuwa uomba kutukuja kutukuja. Oh,